Ukitaka mwanamke wako asubmit, ukitaka akupende kwa ukweli, ukitaka akuheshimu, usiwahi kubali haya mambo yafanyike. Anytime, any moment ukiona haya mambo, muache huyo mwanamke. Hii inaendea wale ambao wako katika mahusiano, yani you are dating, ndio umeanza kudate. Ukiona mwanamke anakufanyia haya, don't force issues. Usibembeleze kupendwa, usilazimishe kupendwa. Sababu kupenda huwa kunakuja naturally, not by force. So, kama ni mwanaume, nitakusii tafadhali uwatch hii video hadi mwisho. Na wewe kama mwanamke pia tazama hii video hadi mwisho, ndio uweze kuepukana na haya mambo ambayo naenda kutaja. Nitakusii tafadhali uweze kufinya hiyo like. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusii tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinya hiyo notification bell. Ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Never ever stay with a woman. Usi endelee kukaa na mwanamke wa aina hii ikiwa utaona haya mambo. Jambo la kwanza, mwanamke ambaye anachukua muda ama zaidi ya muda wa masaa 24 haja respond kwa missed calls zako, haja respond kwa texts zako, haja respond kwa chats zako, leave that woman alone. Sijasema haja kupigia, haja respond. Number 2, kila wakati mnapanga dates, kila wakati unapanga mkutane siku fulani, mmeelewana wiki mzima, inafika siku ya mwisho anakuambia I'm sorry, I won't make it. Anafanya hivyo mara ya kwanza, anafanya hivyo mara ya pili, anairudia mara ya tatu. Wachana na yeye. Number 3, she calls you my friend. Mwanamke akikuita rafiki yangu, anakuintroduce mahali popote pale kama rafiki yake, wachana na yeye. If a woman calls you my brother, yule mwanamke ambaye una date, yule ambaye unatazamia kama mpenzi wako, anakuita my brother, my friend. Akikuintroduce kwa marafiki zake, anakuintroduce kama rafiki yake ama my brother. Leave her. Number 4, she doesn't want you to meet any of her friends or her family. Hataki ukutane na familia yake ama marafiki zake, wachana naye. Number 5, you are always the one initiating calls. She doesn't text, she doesn't initiate calls, she doesn't start a chat. Wewe kila wakati ni wewe ndio unaanzisha kupiga simu. Usipopiga basi haizi kukupigia. Wachana na huyo mtu. Number 6, always beating around the bush. Hayuko straightforward. Mwanamke ambaye hayuko straightforward, wachana na yeye, sababu kitakuja kukuramba baadaye. Number 7, mwanamke ambaye anakudanganya kila wakati. She's always lying. Na wewe kweli unaona huyu mwanamke anakudanganya, na wewe na ujinga wako, sababu ati I love her.
unaendelea kuentertain huo upuzi, unaendelea kuentertain huo ujinga wa kudanganywa, thinking that one day she's gonna change. She's never gonna change because she's used to that. And now aliintroduce kwako na wewe ukaentertain, now she's making it a habit. Number 8, she only wants to meet you at night. Kwa nini asikutane na wewe kwa mchana? Kwa nini asikutane na wewe kwa mwangaza? Siku zote anataka mkutane na yeye kwa giza. Be very careful, sababu anaweza kuwa ni bibi ya mtu ama anakucheza. Hataki mkutane na yeye mchana, anaweza akakutana na wewe mchana na akakutana na boyfriend ama na mtu wake. Anafanya double dealing ama anafanya kazi ya kuuza nunu. So mchana anakuwa amelala, usiku ako available. Number 9, doesn't want you to know her place. Una date day mwezi wa kwanza, miezi mbili tatu, haujawahi jua mahali anaishi, ujui kule anakotoka, ujui kwao, ujui wazazi wake. What are you doing? The same applies to men. Wewe ni mwanamke, umeoleka kwa mwanaume, umekaa na yeye mwezi moja, mbili, tatu, ine, ujui ndugu zake, ujui dada zake, ujui marafiki zake, ujui kwao, ujui mali, unajua tu ni mali penye mnakaa. Wachana na huyo mtu. Number 10. Usipo mpea pesa, hawezi akakupenda wala haezi akakupea nunu. She's asking money in exchange of love or sex. Leave her. And the last one, she tells you she's not ready for serious relationship yet. Alafu wewe uko pale, amekuambia vizuri sana, kila wakati ukimwambia, babe, see, we can improve this relationship into another level. Ana kila wakati ukijaribu kumwambia hilo, anakuambia sipo tayari kukua katika serious relationship. Wachana na huyo mtu, wachana na yeye kabisa, because you are wasting your time. She's wasting your time and she has somebody that she takes seriously somewhere else. Maybe ako na wewe sababu ya pesa zako, ama ako na wewe tu kwa sababu ya kende poa. Unampiga kuni fiti. Be very careful. Do not force love. Do not force to be loved. Ikiwa inafika mahali ambapo unaona unalazimisha huyo demu yako kumpiga kuni, she's not doing it willingly, she's not doing it freely, but you are the one forcing it, leave her. It's just an advice. Whatever you decide to do with the message is absolutely none of my business. Tunapiga hiki tu kuni mpaka natoa moshi. Kwani iko nini? See you in my next video.